Okay, asante sana. Ewe mtazamaji wa Step Touch Production, samahani sana tumekuwa na tatizo kidogo kwenye account yetu ya YouTube channel ya Step Touch Production. Lakini kwa sasa tumekufungulia account nyingine ambayo haitakuwa usumbufu kabisa, maana yake kidogo bado tunashughulikia tumetuma email yetu katika YouTube Marekani na inatengenezwa muda sio mrefu, lakini unaweza kupata nyimbo zetu kwa kudownload kwa kutumia Step Touch TV. Step Touch TV sasa iko tayari na watu wote wamepata nyimbo zao, nyimbo mpya bila wasiwasi mwaka 2020 na kuendelea, tutazidi kukupa vitu vipya kama kawaida. Unavyoweza kutazama kitu kama hiki hapa, tunafanya vitu vizuri sana. Bana, tuko tunapatikana Nyehunge, Magu, Mwanza na Nzega, Tabora. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa nyimbo zetu, tutazidi kukupatia vitu mbalimbali, vitu vitamu, wale wapenzi wa kutizama nyimbo za asili, nyimbo za Kisukuma, nyimbo mbalimbali. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba Step Touch Production haiwezi kufanya muziki kama vile Bongo Flava, hip hop pamoja na gospel, lakini sisi ni watu ambao tuko official, tunafanya kazi zote. Pia tuko tunashughulika na masuala ya movies. Kama unataka kufanya movie yako unaweza kutuona. Sisi tupo maeneo yote ambayo ya Tanzania tumezunguka kwa ujumla. Account yetu ya YouTube channel andika Step Touch TV, utapata habari zetu vizuri zaidi. Bwana unayezungumza naye hapa kwa mbele yako ndio Step Touch mwenyewe. Na hapa wakati tupo tunazungumza, kuna jamaa mmoja wa nguvu anaitwa Mr. Paul. Atazungumza na wewe kwa muda mfupi. Huyo ni mtu kutoka Beacon. Yes, mpenzi mtazamaji wa TV kama mnavyoiona hapa. Mimi kwa jina naitwa Mr. Paul na nipo mbele ya Step Touch Production na nataka niwaeleweshe kitu kimoja watazamaji. Mimi ni mzaliwa hapa Nzega, Nzega mjini, sawa? Na huyu Step Touch amekuja hapa Nzega kwa ajili ya kutuboreshea huduma zetu kwa sisi wasanii wa nyimbo za asili Tanzania. Huyu Step Touch, nataka niwaeleweshe kitu kimoja. Huyu Step Touch anafanya production aina zote. Kwanza moja, Step Touch ana produce audio. Pili, Step Touch ana shoot video. Tatu, Step Touch yani anafanya kila aina ya muziki ambao unamtaka wewe, iwe gospel, iwe bongo flavor, iwe asili. Hapa kwa Step Touch ndo kila kitu. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.